ina historia ndefu ya majigambo pamoja na tamaduni ya kutoa ulinzi kwa wakimbizi walio hatarini na wanaohitaji makao mapya na salama kama mimi na familia yangu. Na kama wakimbizi wengi wengine walionitangulia hapa Kanada, safari ya familia yangu ilikuwa imejawa na kiu, changamoto, tumaini na mafanikio. Kabla hata ya safari yetu kwenda Kanada, tulipata msaada na huduma za kutusaidia kuelewa nini tunahitaji kusafiri kwenda Kanada na maisha yangekuwaje wakati tutakapofika huko. Tulifurahi kujua kwamba tutaenda katika nchi ambayo watu wote, pamoja na wakimbizi waliopewa makao kwa mara ya pili, hawatabaguliwa. Kila mtu nchini Kanada ana haki na uhuru ambao umehakikishwa, pasi na kujali malezi yake, jinsia, dini, rangi au mwelekeo wa kijinsia. Mwanamke aliyekuwa akitoa maelezo katika kikao alitueleza kwamba tukiwa nchini Kanada tutakuwa wenyeji wa kudumu mara moja, na baada ya miaka michache tunaweza kuomba kuwa raia. Kama wakazi wa kudumu, tuko huru kuishi, kusoma na kufanya kazi mahali popote nchini Kanada. Ila kama wakimbizi, tulihimizwa kukaa katika jamii yetu angalau kwa muda wa mwaka mmoja ili tuweze kutumia huduma zilizowekwa kutusaidia kuiana na jamii ya nchini Kanada. Nadhani wakimbizi wote wanaokwenda Kanada wanapaswa kuhudhuria kikao cha mazoea ya Kanada iwapo wataweza. Kikao hicho kilitusaidia kujifunza kuhusu Kanada na kujibu maswali mengi ambayo tulikuwa nayo, kama kwa kuwa Kanada ina lugha mbili rasmi, tunaweza kushiriki katika jamii ya Kanada kwa lugha ya Kiingereza au Kifaransa? Ni vipi na ni wapi wazazi wangu wangepata ajira? Tungeishi wapi? Mazingira ya shule yangekuwaje? Je, tunaweza kuona daktari, hususan ikiwa mmoja katika familia yetu ana mahitaji maalum? Hali ya anga ikoje Kanada? Na theluji ina baridi kiasi gani? Pia tuliambiwa kama wakimbizi, tutapokea huduma kutoka kwa mashirika ya ndani ambayo husaidia wageni, pamoja na msaada wa kifedha ambao utatoka kwa serikali au wafadhili wa kibinafsi wa kujitolea au mchanganyiko wa wote wawili. Tulipowasili nchini Kanada, tulipokelewa kwenye uwanja wa ndege na tukaongozwa mchakato wa uhamiaji. Ilikuwa hisia ya kuogofya kuwa wageni katika nchi hii mpya, ingawa tulikuwa tumekaribishwa. Hofu yetu iliisha haraka tulipochukuliwa mahali pa kwanza pa kukaa baada ya kufika Kanada. Tulipewa pesa kwa mahitaji yetu ya kimsingi. Baadaye, tulipokea msaada na huduma zingine kutusaidia kuanza na maisha yetu mapya. Kulikuwa na watu kwenye shirika la makazi ya ndani ambao walitusaidia kujua mambo kama vile kupata akaunti ya benki na kuzunguka katika mji wetu mpya. Wazazi wangu walijifunza lugha ambazo ziliwasaidia wakati walikuwa tayari kutafuta kazi na masomo. Mimi na kakangu tukaanza shule. Na tukapata makao yetu ya kudumu. Katika mwaka wetu wa kwanza nchini Kanada, tulipokea msaada wa kulipia nyumba yetu, chakula, mavazi na fanicha. Punde tukawa marafiki na wakimbizi wengine ambao walifadhiliwa kibinafsi. Walikuwa wakipata msaada wa aina kama yetu. Tulizungumza juu ya jinsi sote tulilazimika kupanga bajeti ya pesa tulizopokea kwa uangalifu. Na jinsi kama wakimbizi, hatukulazimika kulipia huduma za makazi tulizokuwa tunapata kama vile mafunzo ya lugha. Ila, ilitulazimu kutafuta kila aina ya njia ya kugharamia nauli ya kwenda Kanada kutoka Kamerun, kwani hatukuwa na pesa za kutosha za safari hiyo ya kwenda nchini Kanada. Wazazi wangu walichukua mkopo usio na riba kutoka kwa serikali ya Kanada wakati maombi yetu yalikuwa yakishughulikiwa. Ilitubidi tuanze kurudisha mkopo huo baada ya kuishi nchini Kanada kwa mwaka mmoja. Kuanza maisha mapya nchini Kanada kumejaa fursa nyingi mpya. Lakini kama wakimbizi wengi waliotutangulia,
familia yangu iligundua kuwa kunaweza kuwa na changamoto zake pamoja na wasiwasi pia. Mawazo na hisia hizi ni jambo la kawaida. Lakini kama unavyoona, kuna huduma za bure nchini Kanada zinazosaidia familia kama zangu. Pia tuna jukumu la kutafuta na kutumia msaada huu. Kufanya kazi kwa pamoja na watu na mashirika yaliyo hapa kutuongoza inafanya maisha yetu mapya rahisi. Tulifanya hivyo. Na hivyo, nawe pia unaweza. Ili kujua mengi zaidi kuhusiana na kupata makazi huko Kanada, tafadhali tembelea tovuti www.canada.ca/refugee-services.